Hi, what's up, people? Hope you guys are doing amazing. Today is the third day. Bedewa Semko Live. Make sure you subscribe to our YouTube channel. Yes. Yes. So we are heading. Today is the third day to Nenda lunch. To Nenda for a beach day, a fun day. Being the last day. Yeah, being the last day, it's going to be amazing. And yeah, so kind of enjoy. Let's go together. Guys, mnatuona. What's up, Maji? Oh, nilikuwa nimegeuza hivi mwone Rama amekula drip. Yes, so tunachukua tuk-tuk. So yeah. we are heading. What is that, bro? The tuk-tuk. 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 You know tuk-tuk. Guys, tunachukua tuk-tuk. Na ile we are heading to Kisauni. Tell the Rama. Umekula. Don't bag in the tuk-tuk. Yeah, why you bag in the tuk-tuk? If you can't bargain the Uber or Safari, why are you bargaining the tuk tuk? You just go and Yeah, Tukifika tunaifanya ile kitu. Jana nashu nipo naambia uchague eti pilau ama biriani. Tunajifanya kama ujui nini unataka kusema. Ambia wenye tulikuwa nao jana. Biriani. Biriani. Anatupate biriani ya kuku ya labi. Can't wait. Kati ya pilau na biriani nini unaweza choose? Yeah, yeah. Tuko tukiulizwa na nyanya yule kuna nyanya tangaa. Sasa. Ni mko na aibu na mko na njaa. Hadi tao hivyo hivyo. Ndio mbio. Town bear town ina nyadi. Haya. Rama toka usikume na taitu. Ando hiyo sasa. Dereva afi. Kupika ndo muhimu. Usikume haina shida. Haya basi. Chato anda Hello. Wachukua nini tuk-tuk za hapa? Paka huko. Huyu dereva wetu kashaanza kutukanana tuko kwa njia. Eti mjinga huyu. Nashindwa. Kisauni. Kona. Sasa hiyo ndo happiness yake akitembea. Nakaribishwa na harufu kwanza jawe. Simu ingi. Shikamo. Jango wewe, tumewaeka? Yes. Sangapi? Masikia naweze. Sai. Ai. Walai pole, basi tulikuwa kwenye tuk-tuk. Shikamo nyanya. Jambo. Kopoa kabisa. Biri, ino biri. Chile biliani ya Nairobi, ino biri. Ino senyewe. Masa nyingine ndio. Yeye kesho.
Kijiko ya salad. No. Hizo mbili tamaliza. Wow. Hizi ndo mazaga that. Oh my God. I can't wait to eat this food. Guys, I can't lie. I'm hungry. Eh, Nasha amesema tio. Mtamaliza hiyo kama mgegao hapo. Pilipili iko hapo. Gani? Congratulations, Nash. This is a biryani. This is the machungwa expert. Unatera lakini dudu kubonya. Anatera lakini achili. Anadonjo. Unaona umeyo mali. Unaiuma kama nyama. Hey, biryani wewe iko na hivi. Na nyongo iko hapa wewe ndio teremka. Sikia mtatokwa na roho. Sio kubatisha hapo mchele nyembamba. Hey. Oh my God. Mambo ya nyanya. Mombe usitafie bakuli mzombe. Kama una nyanya hiyo maisha. Ya mweke ile mibaki. Tumekwambia utafute ule boy mwenye mkono. Mambo apenda nyanya. Oh, si ni. Patie bakuli ya plastic. Ona sasa. Juu waonyeshe tu. Na semaje? Huko bila kitu mtamu. Nimetaka kuonja mandizi. Tamu. Matibu. Tamu. Oh my God. Biri. It's biryani. Si biryani ile ya Nairobi. Sasa ni origi. Hii ndo from mwenyewe. From mwenyewe. From the source. Kwa mtu tafuta solution ya tu yatu. Mama nimekusabia hii. Si ndo tafutie. Kwa mtu tafutie bakuli ama tuende sina sinia. Mambo mawili. Mambo ni mbili. Si bakuli tutafutie ama hii. Sinia tunaenda nao. Labda watupige. Mwambie. Mwambie. Biriani baba wewe. Na kumbe tuko na maneno ya kuongea wewe si Christmas. Alafu sasa leo biri. Si biri. Wacha ile ya Nairobi. Biri, biriani. Biriani. Biri mtuzi. Nipe viatu zangu. Toa. Ebu toa. Huyo. Ye? Mambo. Mimba na wewe. Mambo. Eka. Suma, how was the birri? Oh my God, it was so perfect, wonderful, so sweet. Eh? It was so sweet. Eh, it was amazing. Today on 32nd. Leo ndio ile siku. Eh? We were here at 4 in the evening. Fourth. That is the evening. Kweli mtao mta twendeni tu. Nivele naona. Yeah, but we are so happy. We are so excited. So excited. Right? I'm so in love with this biryani. Hey.
Welcome to Mombasa. Yani ndio imeanza. So tunarudi after kushiba ile biriani yetu. Shiba biryani kwa nyanya. Tamu. Tamu kabisa. Yes. So let's see our masamaki waki swim. Yes. But the time is going crazy. They better start now before we go, you know. Yeah, because me I'm tired. Me I'm a baby girl. Don't stress her. Guys, tutakuingilia hapa kwa ogelea. Love you. Kisamaki. That's about to experience your June. Yeah. Yeah. Umekuja kujaza beach. Salimiwa aje. Unasikia? Wewe uko kusalimiwa. Eh, tumetuna namba zao mwa nini? Visit. Kujaza beach wewe. Sasa sijikia kwa maji nimekuja kujaza beach. Eh, maji yenyewe hataki kuja kusabie. Unamwona ngambali? Oh my god! Finally! Tuk tuk! I'm going to live. Lakini ndio sisi tunaenda home. Eish. Niwaseni. Nani tumewaacha na nani? Yeah. Wale ndio tuko. Hi guys. We are from the beach na ndio tunaenda home. With a tuko. With a tuko. Oh, umeona kwa live? Live zake akiingia. Kwa ina click. Eh.
Wako tukiwa huku tunakuoneanga tuko tunasema doing a good job mbona umesema niko Mombasa nikaangalia nikajua sasa niko naongea tu mimi najua huyu mahali fulani nimecheta hapo hata kutoka kwa maji wote yenyewe inasonga watu wajibambe unajua atakaona ionea by the way akaona nimeshoot ka video anasema ile edit za good memory wanaanza kutamani huko nyuma mimi ni BNB ni sana nyani za mwezi lakini nyingi watu sasa ndio wameamkia si unajua Mombasa ni holiday kwa watu sasa ndio wameamkia hizo kwenye homes yeah iko na jamaa wako unanuna hapa hasa haogombangi kabisa nakwambia kitu yenyewe unaweza fanya ni kucheka hehe hapo sit kwa ma vibes sit kwa vibes Sini vibes. Mini vibes kate. Sini vibes. Yo. Vibes kate. Rumba rumba turd. Atu shafika. Oh my god. Yes, yes, yes. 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 Yes, followers karibu wacha wazee karibu 100 bro editor na drop na follow ni editor uko fit eh follow ni editor right now ame kuleta home ah only follow yeah only follow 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 fan wa moyesha only follow leo basi tulikuwa pale tumekuja hapa tuko umeletwa huko utakuwa unakumbuka. Lazima ni relay, lazima tu tupokezane. Karibu mnakutupa hivi. Why? I'm sorry. Niko naongea kumbe sifai kujibu. Maskini wa parukia. Haya sawa. Poa, mimi nimefurahi nimewaona. Yaani nimefurahi. Nitakwambia kitu off record. Nitakwambia kitu off record. About today's okay. No problem. Yeah. Mlango, funga mlango. Sure. Mimi nijaribu niende nilikuwa nani niende kwa sasa straight. I hope you now not you talk and say maze watu waangalie kila kitu. Fika
guys. So tumefika, man. Yes. Now we have finished the day and we are going to rest. Yes. So make sure you guys subscribe to our YouTube channel. Yes. And yes. So we love you. Mwisha so Kai. Love you. Yeah. Don't forget that. Yeah. Narudi Mombasa next week. Next time. Nairobi. Nairobi. Tumetoka beach. Narudi next month. Mesikia raha. Raha. Hey, waambia vijana wanapenda kulala hivi na michanga yao waoge. Back to Nairobi, man. Back to reality. This was a dream. It's done. We don't want to go. Reality, bro. We're going home. It's been a good day. Tunashukuru Mungu. And though atujapata time ya ku have fun and all that, but tunashukuru watu wetu mapata salama and all that. Now we're getting back home. We'll be back here in some 2 weeks' time. To relax kidogo for a school meeting. I was alerted yesterday at night, so we'll be back again. Yeah. So sahi tunaenda town, then after that, tunaenda kupata na bonge, tunachukua shuttle, and then you see, we are ready. We are good to go. Kila mtu wa baby ndo tujue hizi extra. Ndio tunatembea so tusaidiane. Hiyo moja ya chakule bebu kiafu. Nipoteza ile chinilelete wa bandi, amenitachia my feelings. Na ni bahati mbaya nilisahau kwenye ile room ya kwanza. Like, I replace as soon. Ilikuwa ni how much? No, I'm not telling you the price, bro. You'll buy wapi? Huh? By wapi? Well, I'm heartbroken. Yes. Station a man in Nairobi. Takumbushwa kila siku, kila time. Na hili ya pili. Niliona haya kusema. Nilipote hiyo sikia wanga. Ngashindwa na mwombea aje kwa nirapigwa huku. Wapacha mwombea tukitoka. Na ndoto sana muuliza ni duka ni wapi atakuniambia. Sasa mimi najua jamaa Silva. Na ilipo origi. Ni wapi uko? Usile. Unaongelea mbele sikia kwanza. Unasikia mahera? Watu wanata siwezi pigana na wewe na nyosha mikono juu kupigana na Mungu. Nikikuachia Mungu jua yako imeenda. Ingia kwa ring na God. Hey guys, gonna miss you so much. We love you guys. So tunaenda man. Ndio tunawaacha yani. Let's do this, bro. We love you so much, man. We're super excited, but we are sad at the same time. Yeah. Very sad. Very. Yes. Tuongeze siku mbili. Sema tu sahi. Ona kohoa tu, sema tu. Uone tukirudi hivi. Tukirudi. Nakwambia lipa. This time we are leaving. Go. We are saying bye-bye, Mombasa. But you know, time flies. It's just juicy and then now it's like we are heading home. Like the reality is, you know, it's back to I'm reality. I'm sad, though. So, but turn Jesus, home, Jesus. But you are coming back in 10 days' time. On 25th, you are back here. And we are coming back. We'll just take some days for relaxation, you know, after the school meeting. Yes, so, but tuneni nyumbani, lazima maisha endelee. Baridi nayo na tungoja. Baridi kali sana, lakini guys, tunarudi huku 25th. Say, subscribe now in my YouTube channel. Yes. Yeah. Stand up. Stand up. Kwa tulikujaje ile siku, sivyo? Huku tunaenda? Si huku ndo tunaenda kuchukua matuktuk? Ama kutu na ene, uo likuwa na plan gani?
tunaweza pia tumia hii. Ndio hii tunarudi nyuma. Lakini tunaweza tumia pia hiyo, ina shida. Ah, twende basi venye ulikuwa una nini? Haina problem. Ndio ukisema na manager. Oh, by the way tumeamua as a board. Yeah. Tunasema tunataka kupatia cheo ya manager. Ama tumpatie share. Which one do you want? Choose wisely. Eh? Wait, kuwaga tu serious. Tunataka kukupea cheo. I want to have the money at. Eh? Uko na mic uongei. Nataka wali madoo iko. Uo nataka gani? Gani wewe? Sasa wewe ndio unajua pesa iko wapi? Controller. One finances. Hatujakwambia hiyo hapo. Tunataka manager ama sheriff. Alafu wajakuwa nataka financial. Wabua. Kwa nataka financial controller kwa sababu mama yao kutuleta huku coast. Na mtaka kuangalia watu hii. Hatukujagi kuenjoy. Ni tuangalie watu hii. Siku mbili tatu. Alafu tuenjoy wiki mbili. Eh, hapo ngumu. Wachana nayo. Toba. Tutalala njaa wewe kurudi Nairobi. Nataka kulala. Uona hiyo haja full force. Moja. Moja. Ona, tuende pale zile. No, twende tu. Ile siku ilikuwa si karibu? Wapi? Leo mbali. Hapa juu hapa. Eh. Hapa iko hii baro. Pale tulikuwa. Hapo kunaaga tu. Pale kwa stage? Hapo ni stage ni mbali. Unaona hapa hivi ni reef. And then saka kuna Nyali Center. Nyali Center tena tunaenda. Kwani ile siku tulikujaje? Si wewe ndio ulikuwa unasema ni hapa tu, ni hapa tu mpaka tukafika. Ni pale pale tulipo. Tunaweza enda hapo. Unaweza mimi si hata niko. Kwa sababu leo kuna energy nyingine. Eh? Leo kuna energy. Twende sana. Anasema hapa kwa ibaro hapo. Leo tu nilikuja tunarudi. Hivyo hivyo tutapata kutukio. Paper bag. Ile ilikuwa karibu na kwa mlango. Paper bag zote zilichukuliwa. Hebu angalia ni gari. Angalia ni gari zote zimechukuliwa. Hebu counter check. Ilikuwa na kitu huko. Ona mcheze off the road. Hiyo ya chakula iko na nani? Iko na alkatu. Imeachwa. Ona kama. Ngoja niko barabara. Hiyo alkatu hiyo. Alafu sukari mama. Hey. Mambo ni live. Mambo ni live huko. Nataka tu nataka tu ile ndimu inafu. Nataka ndimu inafu mwenzangu, eh? Ni mambo nitamiss Nairobi hata acha niji. Yes. Chancheze kama mimi nikikuwa hapa. Mbazi. Mbazi ndio hiyo sasa. Bado. Mbazi huyo. Amekuona huyu. Nasikia wewe. Wewe bambanyole. Sisi tumeshukuru manze. Eh. Bye bye. Nitakuja naye. Come jo. Kuja. Haya. Mambo nkuiva. Nasemaje? Eh. Ah, ya kuiva.
easy eka chini ya nini. So we are heading home. Ndio tunaanza safari nini nini. So we are heading to Kenya. Unajua wanasema pwani si Kenya. So we are heading to Kenya and so ndo journey nataka kuanza. Ende nalo. Yes. Ende nalo. Hata tuanguki nalo na kwambia tunaenda nalo. Tumefika man. Ndio tumefika Nyayo. Hii inaenda wapi? Eka hapa ndani. Tumefika Nyayo. Eka hapa. So tumefika. Tuko Toba. Roho yangu. Tuko Nyayo sasa. Tunashukuru Mungu tumefika salama. So tukapumzike ni nini? Thank God for the four days in karibu seminyeri Mombasa. Tunashukuru Mungu sana. So we can't wait to see how the journey goes and another day. Tunashukuru God and subscribe guys. Thank you for following. Thank you for subscribing, like, share. You know, God bless you guys. Yes, sir.